change for swim. Kwa pool? Yes, you have a pool. Ah, me can swim hivi babe, me hivi niko na swim. Mi niko tayari na swim, unajua mi ni pastor babe. So, because of being a pastor, siwezi enda kuchange my swimming costume. Ah, you so, mimi niko hivi babe, niko decent enough to swim. Okay, ingia kwa maji. Ingia kwa maji. We are not supposed to show our bodies too much, eh? So, lazima tuingie hivi kama tunaogelea, tunaogelea. Babe, you are not coming with your body. Hii ni story gani maze? Hii ni story gani? Kuja wewe to swim, wewe shida yako ni gani? Kuja. Hii ni story gani maze? Kuja to swim. Ataka ni kukua pasta bana, wale. Lazima tusupport wife lakini. Ah, babe, iko sawa, iko sawa. Machi iko sawa, ingia, ingia, iko sawa, iko sawa. I'm going to go faster. Hey, 20, 20, 20. What are you catching? What are you catching?